Quoi, t'as fouqué Blingo? Ujambo, mpenzi msikilizaji. Karibu katika bustani ya neno na nasaha. Natumai huburi wa afya umeshinda vyema na kukaribisha kwenye channel hii uungane nami nikikuletea neno na nasaha mbalimbali. Leo hii neno letu linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Lengo la neno la leo au mazungumzo ya leo ni kufanywa upya au kuumbwa upya. Naomba nisome kifungu chetu cha siku ya leo. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunapoangalia katika kifungu hiki katika mstari wa 14, mstari wa 15 wa 16, mtume Paulo anatuchorea taswira taswira ambayo ni siri ambayo haijafunuliwa yeyote yule, bali imefunuliwa wale ambao wanamuamini Mungu. Paulo anatufunulia kwamba mwanadamu yeyote yule ambaye amempokea Kristo kama mwokozi wa maisha yake, mwanadamu huyu amepata kuwa hai. Hii ina maana kwamba alikuwa amekufa katika dhambi, lakini amekuwa hai. Paulo vile vile anatufahamisha kwamba katika hali ya mwanadamu kufanywa kuwa hai, si kwamba ni kwa nguvu zake, si kwamba ni kwa mapenzi yake, si kwamba ni kwa bidii zake, lakini ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, vile vile ni kwa ajili ya upendo wa Yesu Kristo. Mara nyingi tumesoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 kwamba maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawake wa pekee, ili kila mtu amuaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Jambo hili ndilo ambalo Paulo anajaribu kutueleza, kwamba mwanadamu amefanywa kuwa hai kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo kwa wanadamu. Naam, kutokana na ukweli kwamba Kristo alikuja katika ulimwengu huu, akaacha kiti chake cha enzi, akateswa, akasulubishwa, akafa, lakini kuna hali kwamba wakati alikufa, huduma yake haikukwama pale. Huduma yake haikufika kikomo, lakini kwamba alifufuka akawa hai tena. Kwa hivyo ina maana kwamba sisi tunaomwamini Kristo Yesu, sisi ambao tumo ndani mwake, kwa sababu Kristo alikufa, alikufa na sisi, nasi tumefufuka, kwa hivyo tumefanywa upya, tumeumbwa upya. Katika lugha ya Kiingereza tunasema kwamba we are a new creation. Naam, katika mstari huu wa 17, Paulo anatuchorea taswira ama anatuchorea picha ya kiumbe kipya. Paulo anatumia maneno yale yale ambayo yametumia katika kitabu cha Mwanzo wakati wa uumbaji. Tunaambiwa kwamba Mungu aliviumba vyote na alikuwa anatamka kwamba kuwe na hili na likawa, tuwe na hili na likawa. Baadaye akamuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Lakini kwa sababu ya dhambi mwanadamu alianguka. Mwanadamu alianguka kwa sababu alikuwa ametekwa nyara na mtego wa dhambi. Lakini Paulo anatuletea habari njema kwamba wote au mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo Paulo anatumia taswira ya uumbaji kwamba Mungu alipokuwa akiumba ulimwengu na vyote vilivyomo, akamuumba mwanadamu, vile vile Mungu yuko katika harakati zile za kumuumba upya mwanadamu ambaye alikuwa ameanguka.
Mungu yuko katika harakati zile za kumuumba tena upya mwanadamu ambaye alikuwa ametekwa nyara na miteko ya mwevu shetani. Ndiyo sababu Paulo anatuambia kwamba katika Kristo Mungu amemuumba mwanadamu upya na kumpa upya wa uzima. Hii ina maana kwamba ingawa mwanadamu baada ya kuanguka alikuwa anaonekana anatembea yuko hai, alikuwa anaonekana anazungumza, alikuwa anaonekana anashughulikia shughuli zake za kila siku, lakini uhalisia wa mambo ni kwamba mwanadamu alikuwa amekufa. Mwanadamu alikuwa maiti anayetembea. Lakini Paulo anasema kwamba kupitia kwa Kristo Yesu, Mungu amemuumba mwanadamu upya na kumpa uzima upya. Ndio sababu anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mtume Paulo anatuambia maneno haya katika kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hivyo katika hali ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, ametufanya sisi tuenende katika upya wa uzima, newness of life. Kwa hivyo sisi tena sio wafu, sisi si tena maiti, sisi hatujatekwa katika mauti wakati huu, ila katika Kristo tumepata upya wa uzima. Tumefanywa kuwa viumbe vipya. Huku kufanywa upya ni kuunganishwa na Kristo katika utukufu wake. Kwa hivyo tunaunganishwa na Kristo katika utukufu wake. Na Paulo anashughulikia suala hilo, anasema kwamba katika kitabu cha Wagalatia 2 mlango wa 20, nimesulipiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hivyo tumeshiriki katika utukufu wa Kristo, kwamba Kristo yuko ndani mwetu na sisi tuko ndani mwake. Yeyote ambaye amempokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake, Kristo yumo ndani mwake, naye yumo ndani mwa Kristo Yesu. Ndiyo sababu Paulo anasema kwamba amesulubiwa pamoja na Kristo na amekuwa hai. Kwa hivyo tumeusulubisha mwili huu na dhambi, tumeusulubisha mwili huu na mambo yote ambayo yalikuwa yametuteka nyara, na tumekuwa hai. Paulo anaendelea kutufahamisha kwamba katika kuwa hai, si kwamba ni sisi ambao tuko hai, bali Yesu Kristo yuko hai ndani mwetu. Ndio sababu kuna huu wimbo ambao wao wanaimba kila mara kwamba si mimi ndiye aishie, Yesu aishie nami. Si mimi ndiye aishie, Yesu aishie nami. Aishie, aishie, Yesu aishie nami. Si mimi ndiye aishie, Yesu aishie nami. Kwa hivyo tumekuwa hai kwa sababu Kristo amekuwa hai ndani mwetu. Alikufa akafufuka, kwa hivyo tulifufuka naye. Kwa sababu yeye yuko hai, sisi vivyo hivyo tuko hai. Dhambi pamoja na mamlaka ya mauti ilitufanya tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Na huu utukufu ndio ambao Kristo Yesu anaturejeshea. Kwamba tulikuwa tumeupoteza utukufu wa Mungu. Kwa sababu katika Warumi 3 mstari wa 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kila mmoja wetu alikuwa amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini kupitia kwa Kristo tumefanywa kuwa viumbe vipya. Tumeumbwa upya. Hatuko wale ambao tulikuweko wakati ule, bali tumekuwa wapya. Kwa hivyo Kristo ametuunganisha pamoja na utukufu wa Baba yake. Kwa hivyo sio sisi tu tunaoishi, bali Kristo anaishi ndani mwetu. Nataka uchukue fursa hii ujichunguze wewe mwenyewe. Ujiangalie wewe mwenyewe. Kwa sababu Paulo anatamka neno kwamba hata mtu akiwa ndani ya Kristo, kumaanisha kwamba anazungumzia mtu binafsi.
azungumzii kikundi cha watu, azungumzii ushirika wa watu, lakini analenga mtu binafsi. Kwa hivyo hata mimi wakati huu nakuambia ujichunguze, ujiangalie kwamba wakati ulimpokea Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, je, alikufanya kuwa kiumbe kipya? Alikuumba kipya? Je, umerejeshwa katika utukufu wa Mungu? Je, unao upya wa uzima? Kwa hivyo tunataka turejelee jambo hili, ujiangalie wewe mwenyewe, ujichunguze wewe mwenyewe. Vijana wasikizo wanasema kwamba ujiite katika mkutano. Wewe mwenyewe ujiangalie, je, umefanywa upya? Je, unao upya wa uzima? Do a personal examination. Kwa hivyo, mimi na wewe, Yesu Kristo anatuhitaji ili kwamba atuumbe upya, atutengeneze upya na kutupa upya wa uzima, ili kwamba tusiwe maiti, tusiwe wafu, tusiwe watu ambao tumetawaliwa na maiti, bali tuwe watu ambao tuko na upya wa uzima. Tuko hai katika Kristo Yesu. Huku kufanywa upya humbadilisha mtu kutoka ndani. Kwa hivyo lazima ujiangalie, je, Kristo Yesu amekubadilisha kutoka ndani au umebadilisha tu kutoka nje? Mara nyingi watu wengi unapokutana na watu wa kanisa watakuambia mimi nimeokoka, Yesu Kristo ndio mwokozi wa maisha yangu. Lakini je, mambo haya ujiulize, yanatoka tu kinywani mwako ama yanatoka ndani? Kwa hivyo Kristo anapokubadilisha, anapokuumba upya, anakujenga upya kutoka ndani. Anakuumba upya kutoka ndani. Anabomoa viambaza vyote ambavyo vimeweka mpaka baina yetu na Mungu. Aleluya. Mwanadamu urejeshewa sura ya Mungu kwa sababu tuliumbwa katika mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu ya kuanguka katika dhambi, basi mfano na sura ya Mwenyezi Mungu vikaharibiwa. Kwa hiyo mwanadamu alipoteza sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Ndio sababu Paulo anasema kwamba hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kumaanisha kwamba Kristo Yesu amemrejeshea sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kufanywa upya kunahitaji kitu ambacho tunaita katika Kiingereza a radical transformation, au kitu ambacho tunaita an in-depth transformation or a reintegration of an original condition of persons as they were created by God. Na Paulo anasisitiza jambo hili anaposema kwamba, anatueleza katika kitabu cha Tito mlango wa 3 mstari wa 5 hata mstari wa 7 kwamba si kwa sababu ya matunda ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Haleluya. Kwa hivyo Paulo ana tuchorea taswira kwamba hatupokei wokovu au hatufanywi upya au hatuumbwi upya kutokana na bidii zetu au kutokana na mambo mazuri ambayo tumetenda, lakini ni kwa njia ya imani. Samani, lakini ni kwa njia ya neema. Kumaanisha nini? Kwamba sisi tulikuwa kortini, hakimu akawa pale, alafu wakati alipokuwa akisikiliza kesi alitupata na hatia, ikawa kwamba atuhukumu. Lakini wakili ambaye ni Kristo Yesu akatokezea akasema kwamba atajukua mambo haya yote ili kwamba atufanye sisi kuwa haki. Kwa hivyo tumeokolewa katika neema, si kwa sababu ya bidii zetu, si kwa sababu sisi ni wazuri, si kwa sababu tumefanya mambo makubwa sana, lakini ni kwa sababu ya neema. Halafu kuna jambo lingine Paulo anataja katika kifungu hiki, kuoshwa na kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo tunapotubu dhambi, tunatubu dhambi ili tupate msamaha wa dhambi, na katika kupata msamaha wa dhambi, dhambi zetu zioshwe, ili tuoshwe tuwe safi. Tukiwa safi, basi tunaandaa nafsi zetu kupokea kuzaliwa mara ya pili, ili kwamba kila mmoja aweze kuzaliwa mara ya pili baada ya kuoshwa dhambi zake. Haleluya. Kwa hivyo jambo la kusema kwamba nimeokoka, lazima uwe mtu ambaye umejiangalia kwa makini, je,
kuokoka kule kunatokana tu na kinywa, kunatokana tu na maneno, au kunatokana ndani. Je, umeoshwa dhambi, na katika kuoshwa dhambi uzaliwe mara ya pili. Na iwekwe wazi kwamba kubatizwa katika maji au kubatizwa chini ya bendera au kuwekewa mikono au kuna njia nyingi nyingine ambazo madhehebu mbalimbali hutumia kuonyesha kwamba mtu anabatizwa. Mambo haya ni ishara tu kwamba mtu amebatizwa katika maji, sio kwamba mtu yule amefanywa upya, si kwamba mtu yule ashapokea kuzaliwa kwa pili. Hizo ni ishara tu. Kwa hivyo usione kwamba umebatizwa katika maji mengi ukaone kwamba tayari umezaliwa mara ya pili. Usione kwamba umebatizwa jini ya bendera ukaone kwamba tayari umezaliwa mara ya pili. Usione kwamba umebatizwa kwa kuwekewa mikono ukaona kwamba tayari umezaliwa mara mbili. Kuzaliwa mara ya pili ni utendakazi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baada ya mtu kuzaliwa mara ya pili, mtu huyu apokee ubatizo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayeingia nafsini mwa mtu na kumfanya kuwa kiumbe kipya. Utendakazi wa Roho Mtakatifu ndio unaomfanya mtu awe kiumbe kipya. Sio kubatizwa katika maji, sio kubatizwa katika bendera, sio kubatizwa kwa kuwekea mikono, sio kubatizwa katika namna nyingine ile ambayo umebatizwa, lakini utendakazi wa Roho Mtakatifu ndio unaomfanya mtu kuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo tunasema kwamba kubatizwa katika maji ama baptism in general, it's not necessary for being born again. Roho Mtakatifu ndiye anayesababisha watu au mtu kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo, umebatizwa katika maji, sawa. Umebatizwa jini ya bendera, sawa. Umebatizwa kwa kuwekewa mikono, sawa. Umebatizwa katika njia ile nyingine yote, ni sawa. Ni jambo zuri sana. Lakini ni ishara tu. Mpaka umkubali Roho Mtakatifu aingie ndani mwako ili aanze kukujenga upya, aanze kukuumba upya, ili kwamba useme nimezaliwa mara ya pili. Baada ya kufanywa upya au kuzaliwa mara ya pili, kuna nini? Kuna matokeo yepi? Kuna mambo yepi ambayo umtokea mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, mtu ambaye amefanywa kuwa kiumbe kipya? Jambo ambalo la kuu sana, Paulo anatuambia katika Warumi mlango wa kwanza, Warumi mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili, kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya mauti. Kwa hivyo katika kufanywa upya na Roho Mtakatifu, au katika kuzaliwa upya, au katika kuumba upya, hatui tena watumwa wa dhambi. Hatuko tena chini ya mamlaka ya mauti. Hatumo tena katika magereza ya dhambi. Hatumo tena katika mashimo na makaburi ya utumwa wa shetani. Bali sheria ya Roho wa uzima imetuweka huru, tena huru kweli kweli. Aleluya. Paulo anasema mambo haya kulingana na jambo hili katika Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 17, kwamba basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kwa hivyo tukiwa katika Roho, Roho wa Mungu akitenda kazi ndani mwetu, tumekuwa huru kweli kweli. Hatumo tena katika mamlaka ya shetani au mamlaka ya dhambi. Hatui tu huru, bali tunabadilishwa tufanane na Kristo katika utukufu wake. Tunakuwa huru ndiyo, lakini sio huru tu, bali tunabadilishwa ili tufanane na utukufu wa Kristo Yesu. Ndiyo sababu Paulo anasema katika Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 18 kwamba lakini sisi sote kwa uso utio usio samani, lakini sisi sote kwa uso usio tio utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokayo kwa Baba aliye Roho. Kwa hivyo tumekuwa huru. Baada ya kuwa huru, tumetengenezwa tufanane na utukufu wa Mungu, tuurudisha mfano na sura ya Mwenyezi Mungu ambayo shetani alifanya tukapoteza. Haleluya. Ndugu mpenzi, ndugu msikilizaji,
kwenye kikao hiki katika bustani hii ya neno na nasaa, ningependa kukunasii ama kukuambia kwamba wewe ni Mkristo ama wewe unahitaji kuwa Mkristo, ni jambo la muhimu sana kumpokea Kristo Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Na tunasema kwamba jinsi ambavyo Mungu aliumba ulimwengu na vyote vilivyomo, Mungu yule yule yu katika harakati ya kutaka kukuumba upya, kukufanya upya, kukutengeneza upya ili uwe kiumbe kipya, na vile vile upokee upya wa uzima, uweze kuzaliwa mara ya pili na roho wa Mungu atawale ndani mwako. Mambo haya yaweke akilini mwako, yafikirie, yatafakari, yachunguze, ujiangalie, ujue umesimama wapi. Endelea kuungana nami katika bustani hii ya neno na nasaha. Ukiendelea kupata mafundisho kama haya, subscribe kwenye YouTube channel yangu, na Mungu atakubariki. Amen.